sura ya kwanza mstari wa 15 inasema ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Injili ni uweza wa Mungu letao wokovu kwenye maisha ya mwanadamu. Injili ni uweza wa Mungu letao habari njema kwenye maisha ya mwanadamu. Injili ni uweza wa Mungu unaoweza kumnusuru mwanadamu katika ziwa la moto. Sikia mtu wa Mungu, na Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Isaya sura ya 35 na ule mstari wa 8, Biblia inasema na hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo itaitwa njia ya watakatifu. Nataka nikwambie, Biblia inasema wasio safi hawatapita katika lango hilo, lango la uzima. Sikia mtu wa Mungu, jioni leo nina habari njema ya kwamba Biblia inasema tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tukio lililobaki duniani, imebaki tukio ambalo linaitwa unyakuo. Imebaki tukio moja ambalo linaitwa unyakuo. Dalili zote za siku za mwisho zimetimia. Kama magonjwa yasiyotibika, leo kuna gonjwa la ukimwi lisilotibika, watu hawashtuki. Biblia ikasema katika siku za mwisho kutakuwepo cha mahali na mahali, watu hawashtuki. Biblia tena ikasema katika siku za mwisho mtasikia tetesi za vita mahali na mahali, watu hawashtuki. Biblia tena ikasema mtakaposikia matetemeko ya ardhi kona na kona, mtambo ya kwamba wakati wa Bwana ukaribu. Na sasa hivi tumebakiwa muda mchache mno dunia ilipofika. Tumebakiwa na tukio moja linaitwa unyakuo. Siku itakaponyakuliwa kanisa, watakaponyakuliwa watakatifu, Biblia inaniambia kitabu kile cha Tesalonike wa kwanza mstari wa 4:16 ikasema ya kwamba katika siku ile Biblia ikasema watafufuliwa, tutanyakuliwa waliolala na walio hai. Sikia mtu wa Mungu, siku unyakuo utakapotokea, tutapoteza watu wengi. Watu watauliza, wataenda kwenye familia. Kama kuna watu walikuwa vizuri na Mungu, watakuta umenyakuliwa. Watauliza, wako wapi watoto wetu? Wako wapi vijana wetu? Wako wapi ndugu zetu? Tulinia kutakuwepo na taharuki si ya kawaida. Nataka nikwambie, Bwana Yesu anakuja, na hizi ni siku za mwisho. Heri leo tubu. Biblia inasema tubu na kuiamini Injili. Yesu anakuita. Wengine wanataja magari, wanataja farasi, lakini jioni leo tunalitaja jina la Yesu. Tunalitaja jina la Yesu. Wengine wanataja magari, wanataja wake zao, wanataja magorofa, wanataja biashara zao. Jioni ya leo tunalitaja jina la Mungu wetu aliye hai. Sikia mtu wa Mungu, ungepiga vigelegele na makofi kwa Yesu. Yesu anakuita leo.